Mwanafunzi, leo tunapata masimulizi mapya chini ya anwani Laana ya Angola. Laana ya Angola. Mwanafunzi, baada ya kuselea pale Tanzania, leo tunajilipua miguu na kuelekea kusini mwa Afrika. Tunateleza na kushika kule kusini magharibi mwa Afrika. Tunatinga jiji la Luanda nchini Angola. Majirani na hapa ni nchi ya DRC, Congo, Zambia, kule kwa Kenneth Kaunda na Namibia. Angola ni nyumbani kwa wakazi zaidi ya milioni 33. Wengi wao ni Wabantu. Lakini kabla ya ujio wa Wabantu pale Angola, nchi ilikuwa imekaliwa na Wakoisani. Huu ni mchanganyiko wa Koikoi na Sani, wale majamaa wanaochekesha mapori. Angola, kama vile Msumbiji, Prince and Sao Tome visiwa vile, ilikuwa ni koloni la Mreno. Ukisikia Mreno, mwanafunzi, hawa ni wale babu zao akina CR7, na vile vile wale mababu wao wa mwanzo mwanzo akina Bartolomeo Dias, Vasco da Gama, na vile vile Pedro Alvarez Gaber. Angola ni nchi iliyobarikiwa utajiri wa madini, ikalaani wa viongozi. Ni nchi yenye utajiri wa uhakika wa mafuta na madini, yakiwemo yale ya shaba, chuma, bati, dhahabu, uranium na almasi. Hata hivyo, haya madini ya utajiri yamekuwa kwa miaka na mikaka yakinufaisha wageni kutoka nje ya bara la Afrika. Waangola wao ni maskini wa kutupwa. Wanasema penye miti mingi huwa hapana wajenzi, pana kima wengi. Vita vya miaka mingi vya wenyewe kwa wenyewe viligeuza madini haya na mafuta ya kule Angola kuwa kitoweo cha wageni. Wageni ikiwa ni pamoja na Wamarekani, Wachina, Wareno na hata makaburu wa Afrika Kusini. Waambiwa vita vya panzi, tijara kwa mvuvi. Wakipigana Waangola, wageni wanachota vyao. Sasa tuko katika mji wa Rwanda. Kutana na mzee Profesa Mandevu wa Angola. Makachinja, aliyeishi kwa upanga akafa kwa upanga, maandiko ya Biblia yakatimia. Msomi wa kiwango cha PhD aliyetumia elimu yake kulia watu badala ya kuwaokoa. Jonas Malheiro Savimbi.
mtoto wa mzee Lote, mhubiri wa kanisa la Protestani. Savimbi alikuwa jemadari wa vita vya porini, aliyetemea nchi yake makohozi yakamrudia mwenyewe. Savimbi alizaliwa tarehe 3 Agosti mwaka 1934 katika eneo ambalo linafahamika kama Munhango, mkoa wa Bei, karibu na mji mdogo wa Bengula. Na kati ya mwaka 1966 hadi mwaka 1974, Savimbi alipigana vita dhidi ya mkoloni Mreno. Kisha kati ya mwaka 1975 hadi alipofariki, alipigana vita na serikali yake ya nyumbani, serikali ya Angola. Na tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2002, Jonas Savimbi akachemshwa risasi 15. Maiti yake ilizikwa kama mzoga wa nyumbu kule maporini. Kaburi lake likawekwa bati jekundu kwenye udongo mwekundu. Jizee likalala kule maporini. Hapa maiti ikabaki kwa miaka 17 hadi ilipofukuliwa na kuzikwa kwa dhamana. Savimbi alitafunwa na majeshi ya Angola kwa msaada wa shirika la ujasusi la Israel almaarufu Mossad. Mataifa yaliyoshiriki vita nchini Angola ni pamoja na Cuba na Urusi, wakimsaidia rais wakati ule mwana mashairi Agustino Eneto. Marekani na makaburu wa Afrika Kusini walimuunga mkono zile fujo za Savimbi na waasi wake wa kundi la UNITA. Kisha wakati fulani wakamuunga mkono mwasi mwingine aliyefahamika kama Holden Roberto. Holden Roberto alikuwa ni kauzi aliyetokea kule DRC na alikuwa ni jasusi wa shirika la CIA la Marekani. Punde baada ya uhuru wa Angola, aliyeshikilia usukani wa kuongoza nchi alikuwa mwimbaji mashairi Agustino Neto. Savimbi akafura kama paka aliyevurutwa mkia, akatimka na kuwekea kule maporini na wahuni wake wa kundi la UNITA. Wenye akili wakamkitisha chini na kumshauri waungane na Agustino Neto ili kuijenga nchi. Savimbi na mandevu yake akasusa. Siwajua wanasema kwamba kenge kusikia hadi atokwe damu masikioni. Ili kudumisha pumzi ya vita kule maporini, Savimbi alilazimika kujikomba kwa mama kaburu wa Afrika Kusini. Hawa mabaguzi wakaruhusiwa kuchota almasi, nao wakampa misosi yake na vijana wake na silaha za kuua wa Afrika wenzake. Huyu ni Profesa Savimbi. Alifanya hivyo hivyo kwa Marekani, huku akisahau kuwa uwezi usukuma dinga ukiwa Marekani. Neto kuona hivyo akakimbilia Urusi kuomba msaada. Huu
ulikuwa ni wakati wa kipindi cha vita baridi kati ya magharibi kiongozwa na Marekani na mashariki ikiongozwa na Umoja wa Usovieti. Hata hivyo, miaka ya 90 upepo wa kisiasa ulibadilika. Muungano wa Kisovieti ukaanguka. Kwa Marekani, Savimbi akawa hafai tena kama choo cha sokoni. Savimbi hakujifahamu hili kwa wakati, ila aliingia mkataba wa kusitisha vita kwa muda ili kuruhusu uchaguzi mkuu wa vyama vingi kufanyika. Savimbi akaingia debeni kumenyana na Joas Eduardo dos Santos. Kampeni zikapigwa nchi ikazizima. Mwisho wa siku wapiga kura wakavuruga madebeni na kumchagua dos Santos kuongoza nchi yao. Savimbi akakula mavumbi. Savimbi akajilipua kama mapepo kwenye maombezi ya Bishop Gwajima kule Dar es Salaam. Rais wa Afrika Kusini Nelson Mandela Madiba na kiongozi wa Libya Muammar Gaddafi wakamketisha chini penye wazee. Hapa haribiki neno. Wakamshauri ale umakamu wa raisi ili yeye na dos Santos waijenge nchi. Kibanga akaruka kama mamba, akasema anataka uraisi, kama si hivyo basi watakula sahani moja. Akatishia kumwaga mboga. Dos Santos akamwambia, mzee umechelewa sana, kama noma basi iwe noma. Dos Santos akawaambia kina Mandela na Gaddafi kuwa mwacheni huyu mwehu, ni mtia adabu. Akasema dawa ya Savimbi inachemka. Savimbi kuona hivyo akarakona na kuingia kule maporini, akaanza kushambulia. Yeye na kundi lake la UNITA wakawa wanashambulia mabasi, miundo mbinu ya maji, umeme, reli na kubomoa majumba. Luanda, mji mkuu, ukageuka kuwa chaka la vita vya wenyewe kwa wenyewe. Lakini asichokijua Savimbi ni kuwa Marekani ilikuwa ishageuza kampasi na kuelekea mikononi mwa Santos, rais wa wakati ule. Jose Eduardo dos Santos akamwambia Savimbi, twende kazi mzee. Savimbi akasema, nipo. Vita vikapiga Angola, dunia ikainama. Mwanafunzi, kwa hatua hiyo basi tutakoma hapo hadi wiki ijayo, ambapo tutaendelea na masimulizi hayo. Nasema kwa herini.